Haruna Nionzima to Faruku Shikalo, goalkeeper. Na amekuwa na wakati mgumu sana kupata namba mbele ya double ya Metacha Munata. Moja kati ya magolikipa mahiri sana hivi sasa VPL. Kwenye njia sasa Faridi Musa, mzee wa speed huyu. Faridi anampiga chenga nzuri sana. Faridi amewekea pasi katika njia offside. Diwanzo Kiza! Yule yule mfungaji wa magoli. Mwamba kweli kweli. Wananchi wanaitika hapa, ukisikia nyuki hizo wanasema urakozeshane, urakozeshane Saidon Tibanzo Kinza, kwa maana karibu sana. Uwanja liti naitika. Huu ni mtaalamu. Pasi ndefu ya Faruku Shikalo ikamkuta speedman Faridi Musa Malik, akamchungulia yuko wapi, kama anapiga kafinya. Mtu angalau alikuwa anamwangalia kwa uchungu. Saido aka control, akajisetia pressing ya mguu wake. Saido go. Saido Ndibanzo Kiza, nyota wa kimataifa Burundi. Urakozeshane. Wananchi wanasema sande brother, karibu sana Tanzania. Saido go. Mechi ya kwanza, bao la kwanza. Wow. Tazama anavyomchungulia on time HB. Akambeba wendo handsome boy. Subiri ni kukaange kaka. 1-0. Saido anaonekana kuwa ni mchezaji analijua vizuri lango. Yeah. Hiyo ndio ile ya Faridi Musa. Akaweka pasi Saido akaitouch afu baadaye akaenda akaisukuma tu moja kwa moja hivi kambani. Faridi alitumia maarifa makubwa sana na akaweka pasi ambayo Saido akaitouch afu akawa anaenda nayo huko anaiangalia hivi. Ukiangalia walinzi nao kama vile walikuwa wanamtazama kama watazamaji cha Yanga. Basi Saido anavogusa gusa pasi hizo. Moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Mwananchi, Vincent Kigosi Ray, aambia kaka umeona haya bwana. Waziri Junior Shentembo Detram, mwamuzi amefunika mkojo penalty in favor kwa Yanga. Mwamuzi anasema weka penalty. Amechezewa foul Detram Nchimbi, mchezaji wa Singida huko chini. Hiyo hapo alitaka kupiga kakosa mpira, kamlamba Detram Nchimbi. Emmanuel Safari mwamuzi akasema weka hapo. Tazama ilianzia hapa 1-2 nipe nikupe, ikawekewa mpira unaonekana ulibadili mwelekeo. Tafsiri yake Mesha Kibona aliugusa ule mpira. Handsome boy HB, mwili unawashwa, anahisi kuwashwa mwili, joto lile limekuwa kubwa. Je, atapewa dawa antibiotic? Saido yuko pale. Saido Ntiwanzo Kiza, bola pile on scoreboard. Aliwashwa pale on chema HB, akatazama tu pale na mtaalamu maestro, jezi namba 60, jezi kubwa sasa kuanzia leo, Saido Ntiwanzo Kiza. Na hii ndio faul ambayo mwamuzi alifunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi akasema weka hapa upande ule ule. Onchema, what a dive! Lakini kasi ya mpira ule, power shooting ya Saido Ntiwanzo Kiza, no way kwa Onchema. Handsome boy akaambia cha faida hapo ni kutanua mbavu bure, wewe bure kabisa hapo. Mabadiliko yanatoka Saido, anaingia Deus Kaseke. Ndio anatabasamu, amefunga magoli mawili, kapiga pasi kali, anatibu maumivu kwa wapinzani kwa kuwapa dawa tamu. Manake kuna chenga au pasi unapigwa wewe uumii, sasa unapona, yale maumivu yanaisha, kwamba kaka ni kweli hii umetupiga chenga, lakini wewe unajua japo tumeumia. Taalamu kweli kweli. Saido Ntiwanzo Kiza, Faridi Musa Malik anaingia ndani kule. Deus Kaseke afana luck. Deus Kaseke, touch ya kwanza, goli kwake. Pasi nzuri sana, pasi ya bustani nzuri, inaunukia maua mazuri, inamkuta Deus Kaseke, mshambuliaji wa zamani wa Singida United.
hata kushangilia kwake si kwa bashasha sana, anatoa heshima kwa timu yake ya zamani. Chibada akaibadua kule ndani, Faridi Musa akamtishia kama napiga, kaingia ndani akamtola nje. Onchai Machini HB wa Malawi kakaa tu pale kitako kama anasikiliza mjumbe wa nyumba 10 ambaye amemnyima kura. Bao zuri sana alifunga Deus Kaseke.